parte. Nel calatro Nerona no che dire. E chiama? Chiama Orco. Nimemkumbuka. Udi alinichezea shot nyingine ya madharau bana. Nimemkumbuka. Alinichezeaga black tap tap. Nimemkumbuka. Ule rasa niko nacheza na wewe. Si ndio? Sande moja nimekuja tikicheza na rasa nitakuwa kucheza na wewe. Hata kumlia nilioishi. Nimemkumbuka. Onadi kiga gatodo agweta voltare. Hawa kile shot ya black. Akijira. Kija alaka game roes ne agiri. Oops. Ndio ndio na ule amekaa chini. Yeye maimalizi dakika 2.